rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama. Salatan tukhrijuni biha min dhulmatil wahmi. وتكرمني بنور الفهم وتوله لي ما أشكل أتى أفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب نويت التعلم والتعليم وتذكر وتذكير والنفع والانتفاع وفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد اللهم نتوصل بركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوصل بركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Tunaendelea na darasa tafsiri ya Qur'ani suratul An'am aya 107. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Walau syaa Allahu ma asyraku wama ja'alnaka 'alaihim hafiza wama anta alayhi biwakil. Sawa. Wala tasubu alladhina du'un min dunillahi fasubu Allah aduan bighayri ilmi kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum thumma ila rabbihim marjuhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Sawa. Walau shaa Allahu, na lau Mungu angelitaka, ma ashiraku, wasinge shiriki makafiri yote, wangekuwa watu wema. Walau shaa Allahu, lau angelitaka Mwenyezi Mungu, ma ashiraku, wasinge shirikisha. Wama jaalnaka alayhim hafidha, wala hatukufanya we Muhammad alayhim, juu ya hao makafiri ni hafidhan, ni rakiban, ni mchungazi, ni mchungaji, ni mpelelezi, ni muangalizi. Haa, wewe awithisha tu. Sawa. Fatujazihim bi amalihim, ukawalipa iti kwa matendo yao. Ah, hatukuambia wewe ni rakibu, ni hafidhi. Hapana. Wama anta alaihim bi wakil, wala hukua juu yao ni wakili. Fatajibaruhum, ukawalazimisha wewe lazima alali imani. Ah, usuwa lazimishe, wache tu, melewa. Wama anta alaihi biwakili, wala haukua juu yao makafiri kuwa ni wakili. Fatajiburahum, ukawalazimisha alali iman juu ya kuamine. Wahadha kabla alamri bilkital, na hii ni kabla ya kuamrishwa vita. Ikuwa bado ni maneno, ni story tu, eh? Sawa jamani. Walau shaa Allahu, lawa angelitaka Mwenyezi Mungu, sawa, ma ashiraku, wasingeli shirikisha, wa maja anaka alaihim hafidha, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, wala atukufanya we Muhammad alaihim juu ya makafiri, ni hafidha, ni mchungaji, ni mpatilizaji, ni mfuatiliaji, rakiban, ndo maana rakiba, fatujazihim, ukawalipa wao bi amalihim, hapana. Wama anta alaihi biwakil, wala haukua juu ya wewe ni wakili. Fatajiburu, fatajiburahum, kama ni fa usababia, lakini fa usababia itakata. Fatajiburuhum, melewa, fatajiburuhum, ukawalazimisha wewe ala liiman. Wahadha kabla alamri bilkital, na hii ni kabla ya kuamrishwa vita bado. Sawa. Wala tasubu alladhina aduunahum, wala usiwatukane wale ambao yaduunahum wanawaabudu wao min dunillahi asokuwa Mwenyezi Mungu. Wala tasubu, wala usiingilie Muhammad kuwatukana masanamu. Alladhina yaduunahum, ambao wao makafiri wanawaabudu min dunillahi asiyokuwa Mungu, ni kina nani? Aila asnam. Sawa. Wala tasubu, wala Muhammad usiwatukane. Alladhina yaduuna, wale ambao wanawaabudu min dunillahi asokuwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Fasubu Allah aduan, nao wataingilia kumtukana Mwenyezi Mungu kwa uadui tu, itidaa wa dhulma, na kwa dhulma, wala wana haki yote. Sawa. Bighairi ilmin,
pasi na ujuzi wote, jahala minhum billah, ujinga unaotokana wao billahi wa kutomjua Mwenyezi Mungu. Wala tasubul ladhina ad'unahum, wala usiwatukane wale ambao wanawaabudu wao, min dunillahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu. Aila asnam, nayo ni masanamu. Kwani ukiotukana masanamu fayasubullaha, na hawa nao watamtukana Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Adwani, kwa uadui, si watu wazuri. Itidaan wa dhulma, kwa uadui na dhulma. Bighairi ilmi, pasi na ujuzi wote wa kumjua Mungu. Aijahalan, kwa ujinga. Minuhum, unaotokana wao billah, wa kutomjua Mwenyezi Mungu. Kadhalika, kama hivyo, kama zayana lihaulai ma hum alayhi, kama tulivyolipamba lihaulai, kuwapambia hawa ma yale ambayo au lile ambalo, hum alayhi, wao wako juu ya hilo. Zayana likulli umma, tumepamba kwa kila umma, amalahum, matendo yao, minal ghairi wa shari, miongoni mwa khairi na shari, fa atauhu, mwanaelewa lakini. Kadhalika, kama hivyo, kama zayana lihaulai, kama tulivyopamba kuwapambia hawa, mahumu ale lila ambalo wao wako juu yao, zayana tumepamba likuli ummatin, kuupambia kila umma, amalahum, matendo yao, minal khairi wa shari, miongoni mwa khairi na shari, fa atauhu, wendene. Thuma ila rabbihim marjuhum, kisha hawa hawa kwa bwana wao ndio marejeo yao, fil akhirah, uko akhera. Hakuna ambaye hatokufa jamani, kila mmoja atakufa. Sawa. Thuma ila rabbihim marjuhum, kisha kwa bwana wao ndio marejeo yao, fil akhirah, fayunabbiuhum bima kanu yaamalun, watapewa habari kwa wale ambao walikuwa wakiyatenda. Na ndio hivyo hivyo sisi nasi pia tutakufa, tutapewa habari, mlikuwepo chini ya mjohoro siku ile mkafanyaje. Faujazi bihi, watalipwa kwa matendo hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema, tufike huko tukiwa watu wema, tuipate pepo ya Firdausi na wale wake 72 inshallah, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiomba omba kikubwa, tumeasema mkiomba pepo fasalu firdausi nuzula, maelewa? Usiombe tu pepo yote, wenda ukakaa huko karibu na chooni huko, omba pepo asa, tuwaelewana lakini. Naomba pepo ya firdausi, nikakae jirani na Mtume. So, njalie ende peponi, tunkipata kiwanja chochote kwa peponi, hii, hakuna hivyo. Maelewa? Watu waomba mabilioni ya hela, sema hata nikipata 50,000 sina neno. 50,000 vipi sasa? Wenda nunua Biblia ya mtumba nini? Twaelewana lakini. Omba upate, sawa? Fayunabbiuhum, watapewa habari wa bima kanu ya amalun. Wa aksamu billahi jada aimanihim, wakaapa aikufaru Maka, wakaapa makafiri wa Maka, billahi, kumwapia Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, yani ukomo wa kuamini kwao, aighaya tajtihadihim, ukomo wa kujitahidi kwao, fiha la injaatuhum, wakasema lau zawajilia wao, ayatun mimma ktarahu, yani miujiza, si wana vitu wamevitaka wavizulia zulia, mimaktarahu, katika ambavyo wamevitenda au wamevichuma, la yuminuna biha, etu wangeleamini muujiza huo. Asema wa aksamu, wakapa aikufaru Maka, billahi, kumwapia Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, ukomu wa kujitahidi kwao, fiha, katika viapo hivyo. Wasemaje? La inja atuhum, lau wawajilia wao watu wa Maka, ayatun, dalili au muujiza, miongoni mwa waliotaka, mimaktarahu, miongoni mwa ambavyo wamevitaka, kwamba twataka inshikaku lkamari, mwezi upasuke, alau wapasuka kweli, sote twasilimu, ni uongo. Ndio kazi yao kila siku, waomba kila kitu. Jabal inshikaki, mimi nimeliona kule Maka, upo waliomba na mwezi ukapasuka kweli. Sawa. Eti wanasema la yuminuna biha, watauamini muujiza huo. Kullahum, waambie, innamal ayatu inda Allah,
kasi menginevyo iyo miujiza. Sawa, inda Allah, mbona zikombele, ikombele ya Mungu, chungu zima. Yanziluha anateremsha miujizeo Mwenyezi Mungu kama yashau, kama anavotaka. Kwa ina maka, simenginevo mimi Muhammad, ana nadhirun. Mimi ni muofishaji tu, mimi ni mtume tu, haya ni usu hayo. Mwanaelewa lakini, wanasema la inja atuhum aya, la uajilia wahu wa muujiza, au iyo hoja waloitaka, mimaktarahu miongoni mwamba wameitaka, etila yuminuna biha, wataamini kwa muujiza huo. Kullahum, waambie wao, innamal ayatu, kasi minginevyo hiyo miujiza inda Allahi, mbona yuko mbele za Mungu, yanziluha Mungu anaiteremsha kama yasha, ukama anavotaka. Wa innama kikasi minginevyo, msinisakame mimi Muhammad ana nadhirun, mimi ni muofishaji, jamani kuna adhabu kama muamini haya, hamuamini subirini, ya jawala hayuko mbali. Eh? Wa ma yushirukum. Na ni lipi lililowatambulisha nyinyi? Lipi lililowajulisha nyinyi? Innaha idha ja'at la yu'minun. Hakika kwamba hiyo miujiza ikija hawataamini. Ni kitu gani? Wa ma yushirukum yudhirikum bi imanihim. Ni kipi kilichowatambulisha nyinyi kuamini kwao idha ja'at? Antum la tadiruna dhalika bwana. Nyinyi waongo, hamlijui hilo. Sawa? Innaha hakika hiyo miujiza idha ja'at la yu'minuna, hawataamini. Lima sabaka fi ilmi, kwa vile ambavyo kumetangulia katika ujuzi wangu, makafiri hawa hawataamini. Ni hivi hivi. Sawa? Wama yushirukum, na ni kitu gani kimewatambulisheni nyinyi? Yudhirikum bi imanihim, kimewadulisheni nyinyi kuamini kwao idha ja'at, lau waja kweli huo muujiza. Ai, antum la tadiruna dhalika, nyinyi hamlijui hilo. Innaha, akika hiyo miujiza, idha ja'at, hata ikija, la yu'minuna, hawataamini. Piba mihuri mioyo yao hawa, hawaamini chochote, summun, bukumun, umyun. Sawa, lima sabaka fi ilmi, kwa ale ambao yametangulia katika ujuzi wangu. Wa fi kirati bita ikwate, khitwaba lil kufar, la tu'minuna, hamtaamini wakisemeshwa makafiri. Wa fi qira'ati bita'i, napana katika kisomo cha te, la tu'minuna, hamtaamini, khitwaban bil kufari. Sawa, na wakisemeshwa kina nani? Makafiri. Sharifu upo? Haya, tuelewana lakini. Wa fi ukhra bi fatihi, melo mzuri, na kuna sehemu nyingine kwa fataha. Sawa, fataha ya nini? Bi fatihi anna, annaha idha ja'at, annaha so innaha, bimana la'alla, nataraji, au na hakika. Sawa, au maamulatun, au ni yenye kutumiwa, ni mafuuli lima kablaha, ya ifili ilio kabla yake. Watu wanaha kama mpo kina sibawa hii hapo. Wanukalibu afuidatahum, na tutazigeuza nyoyo zao. Wanukalibu afuidatahum, nuhawilu kulubahum anil haki, tunazigeuza au tutazigeuza. Ndio fiili mudhari, present continuous tense. Wanukalibu afuidatahum, tutazigeuza, tunazigeuza nyoyo zao. Nuhawilu kulubahum anil haki, tunazigeuza kuziepusha na haki. Fala yafahamuna hu, hawataijua haki ngo hata siku moja. Wa absarahum, na vile vile tunageuza macho yao anhu na haki. Fala yubsiruna hu, hawataiona hata siku moja. Fala yu'minun, hawataamini makafiri, watabaki hivi hivi. Wanukalibu afidatahum, tunazigeuza. Nuhawilu kulubahum, tunazigeuza nyoyo zao anil haki. Fala yafahamuna hu, hawataifahamu haki. Sawa. Wa abswarahum, na tunageuza macho yao anhu. Fala yubsirunahu, hawataiona haki. Fala yu'minun, hawataamini. Kama lam yu'minu bihi, kama vile ambavyo hawakuamini. Sawa, awwala marra, mara kwanza. Kama lam yu'minu bihi,
ai bima unzila minal iman, kwa ala ambao yale teremshwa miongoni mwa nini iman, minal ayati, bima unzila pamoja na ambao yameteremshwa minal ayati katika aya au katika miujiza, miongoni mwa miujiza au miongoni mwa aya, au wala mara yaloteremshwa mara ya kwanza, basi hawataamini hata hiyo mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita. Kama lam yu'minu bihi, kama ambavyo hawakuamini kwayo, ai bima unzila minal ayati, yaliyoteremshwa katika miujiza au iliyoteremshwa miongoni mwa aya, au wala mara kwanza. Wanadharuhum naturukum fi tuyanihim, tuacheni katika upotevu wao, ladhalihim dhalalihim upotevu wao, ya mahuna yataraddaduna, wanazingazinga, hawajielei wametoshea wende huku warudi kule. Wanaturukuhum wanadharuhum, na tuache wao, naturukuhum fi tuhyanihim, tuache katika upotevu wao, dhalalihim ya mahun yataraddaduna, wakizingazinga, mutahayirina, hali ya kutoshewa. Tuende tusimame. Walau annana, lau sisi nazalna ilayhimul malaika, tunateremsha kuwateremsha wao malaika, sisi ni mtume Muhammad hawamuamini, haya sasa malaika, wakallamahumul mauta, wakapata nafasi ya kuzungumza na maiti, waasharna alayhim, tukawakusanya, kulla shay'in kubula, kila kitu vikundi vikundi hivi, meelewa? Pia bado, walau annana, lau sisi nazalna, twateremsha ilayhim kwa wao almalaika, malaika, wakallamahumul mauta, na wakawasemesha wao maiti, kama ktarahu, kama wanavodai, waasharina jamaana, tukawakusanya alayhim kulla shay'in, tukakikusanya kila kitu, kubulani makundi makundi, bidhammataini jamu kabid, ay faujan faujan makundi makundi, wabikasri lkaf, meelewa, kibil, sawa, wabifatihi lini, bifatihi lbae, muayana, kwa kudhihirisha wazi wazi, fashahidu bisidikika, wakaweza kushuhudia ukweli wako ya Muhammadi, makanu liuminu, pia wasinge kuwa ni wenye kuamini. Menelewa lakini hapo. Walau annana, lau sisi, nazalna, tunateremsha ilayhimul malaika, kwa wao malaika, wakallamahumul mauta, wakapata uweza wakusemeshana maiti, kama aktarahu, kama wanavodai, waasharina jamana, tukakusanya alayhim, tukakusanya kwa wao, kula she, kila kitu, kubulan, bidhammataini kubulan, kwa guma mbili, kubula, kafu na be, jamu kabili, ai faujan fauja, wabikasri lkaf wa fatihi lbai, yani itakuwa nini? Itakuwa ni kabila, kabila, sawa, ai muayana, kwa kuainisha wazi wazi hivi, fashahidi wakashuhudia kila kitu, bisidikika ukweli wako ya Muhammad, makanu liuminu, pia wasingelikuwa ni wenye kuamini. Lima sabaka fi ilmi Allah, kwa wale ambao yametangulia katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu, kwamba hao ni visoi, hao ni yaitwa makafiri tu, hawabadiliki. Sharifu upo. Illa lakin anyasha Allahu, akitaka Mungu imanahum, kuamini kwao, fayuminun, hapo wataamini. Illa lakin, lakin ansha Allah, lakin akitaka Mungu imanahum, kuamini kwao, fayuminuna, wataamini. Walakina aktharakum yajahaluna dhalika, lakini wingi wenu nyinyi, yajahaluna dhalika, hawalijui hilo, ni wapumbavu, ni wajinga wa hilo, Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa, na kama hivyo tumefanya, tumejalia kila mtume ana adui yake. Wakadhalika ja'alna, na kama hivyo tumefanya, likulli nabiyyin, ana kila mtume aduwa na adui, kama ja'alna haulai aadaaka, kama tulivyowafanya hawa kina Walid bin al-Mughira, kina nani, kina Abu Jahli, ni maadui zako, basi kila mtume na alikuwa na maadui zake. Nabii Musa alikutana na kina nani wale, yule jeuri paka didimizwa, wamkumbuka wale walikuwa na Karun,
Naelewa. Kila mtume alikutana vigogo wa ujeuri. Wayubdal minhu shayatin. Hiyo adua inabadilishwa au inabadali yake ni shayatini. Maraddatul insi wal jini. Wenye kutakabari wakiwatu na wakijini. Sawa. Yuhi yuwaswisu baadhuhum ila baadhi. Wanatia wasiwasi baadhi yao kutia wasiwasi baadhi nyingine. Sawa. Wakadhalika na kama hivyo jaanna tumefanya. Likuli nabiyin kuwa ana kila mtume aduwa. Shayatin. Adui wa kishaitwani. Meelewa. Maraddatul insi. Mwenye kutakabari wakiwatu. Waljini na wakijine. Yuhi kazi yake adui huyo yuwaswisu anatia wasiwasi inatia wasiwasi baadhihum baadhi yao ila baadhi ikitia wasiwasi baadhi nyingine zuhuru fal kauli kwa maneno ya kupambika hasa kwa maneno ya kupambwa mumawahata minal batili maneno yaliyochovywa yaliyochovywa batili hururan mele kwa ajili ya upotevu tu hiyo hurura ni mafulu mina ajili meelewa hururan kwa ajili ya upotevu tu ai liyagharuhum ili waweze kuwapoteza manaelewa lakini yuhi yuwaswisu inatia wasiwasi baadhihum baadhi yao ila baadhi kutia wasiwasi baadhi nyingine zuhuru falkauli kwa maneno ya kupambwa mumawahata minal batili yaliyochovywa na batili maana kuchovywa kuchanganywa kama vile dhahabu kuchovywa au kuchukua pete ya kuwa fedha ukaishovya dhahabu ururan kwa ajili ya kuwapoteza tu aili ya gharuhum ili waweze kuwapoteza wala usha Allahu lau Mungu ataka mafaluhu wasingeliyafanya yote ali ihya ul madhkur uko kuhuishwa kulikotajwa fadharuhum da'il kufar waache makafiri ya Muhammad fadharuhum waache da'il kufara wama yaftarun na hayo ambayo wanayazusha dail kufara waache makafiri ya Muhammad wama yaftarun na hayo ambayo wanayazusha sawa minal kufri wa khairihi mimma zayyana lahum au mimma zuyina lahum miongoni mwa ambayo zuyina lahum wamepambiwa wao wa hadha kabla al-amri bil kital na hii pia ni kabla ya kuamrishwa kufanyaje kupigana vita tumalizi aya hiyo moja walitasgha ni atfun ala hurura pia wanafanya vile litasgha ili wapondokee ilaihi kwenye nyinyi aizughraf kwenye yale maneno ya kupamba umeelewa walitasgha wanawatia wasiwasi kusudi umeelewa ili waweze kupondokea aitamil litasgha tamil waweze kupondokea ilaihi aila zughurufi kwenye hayo maneno yaliyopambwa ziweze kupondokea kina nani afuidatun nyoyo zao litasaha ilaihi afuidatu ili ziweze kupondokea kwenye maneno yale ya kupambwa na huyo mbaya wao huyo adui afuidatu kulub ziweze kupondokea huko nyoyo mwanaelewa lakini walitasaha ni atfun ala hurura pale meelewa vizuri hurura mafulu min ajili ile pale meelewa wanafanya hivyo litasaha ili ziweze kupondokea meelewa ilaihi kwenye hayo maneno aizhurufu zipondokee kidude gani afuida tunyoyo zao alladhina la yu'minuna bil akhirah nyoyo za wale ambao hawayaamini akhirah pia waliyaridhahu na waweze kuwaridhisha waliyaktarifu na waweze kuchuma au kutenda ya kitasibu mahu mukutarifun yale ambayo wao wabaya maadui mukutarifun wao pia ni wenye kutenda hayo sawa waliyaridhahu na waweze kuwaridhisha maana wao ni viongozi kina Abu Jahal imeelewa waliyaktarifu na waweze kuchuma hawa wafuasi ya kitasibu waweze kuchuma ma yale ambayo hum viongozi mukitarifu nao ni wenye kutenda minadhunube. Fayuakabu alaye watambue wataadhibiwa juu ya hali hiyo. Fayuakabu alaye watambue wataadhibiwa juu ya hali hiyo. Shalom Mwenyezi Mungu atujalieni ahlul Qur'an. Atuzidishe mapenzi ya kuipenda Qur'an. Tushikamane nayo katika twana kuacha maasiya. Ila yaumidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bishawab.